nimejifungua watoto wanne na shukuru Mungu. Nilijifungua Jumamosi asubuhi. Watoto wanne wasichana warembo. Sina uwezo wa kuwalea juu baba yao alikufa. Alikufa tukazika January 7th. Sina uwezo wa kulea watoto. Mama akiwa kwa shughuli za kikazi kule Nairobi alipata habari ya kwamba kuna mama ambaye amesaa watoto wanne katika hapa hospitali ya referral ya Busia. Na mama kwa Honorable Catherine na Havio Manyo alifurahia sana na akatutuma kama ofisi yake hapa leo ya kwamba tukakuje tuone tukaweze kuleta diapers za watoto, na mama mwenyewe atakuwa hapa next week.